sisi na maneno ya DCI, na maneno ya KRA, ya maneno ya EACC. Hapa viongozi wote ambao tunakuuga wewe mkono, hakuna mtu ambaye hajadhulumiwa na hii serikali, ambaye that you fought so much ikue hapo kwenye iko. Mimi mwenyewe nimeshikwa, Kakuya pia yeye amevuguliwa case, Rigathi Gachagua yake iko kwa magazeti kila siku, mother and son, mheshimiwa Alice Wahome. But hii yote tumepitia, naona ya kwamba wale watu tuliacha nyuma, and especially the Oka Alliance members, ni kama ndio wanaanza kuona saa hii ya kwamba hata ukidhulumiwa na serikali ielekezwe on your side, mwenye kudecide nani ataongoza Kenya sio DCI na EACC. Wao ndio wanaona saa hizi hata sio kule wakuu wako Nairobi, ni wananchi wa Kenya. And yesterday we saw some Oka legislatures wakitoa masharti kwa viongozi wao that they have to come up with their presidential candidate by December, otherwise watatafuta marafiki wengine. Tunataka kuwaeleza mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wewe ni senior counsel and former vice president, mheshimiwa Mudavadi, mheshimiwa Wetagura, mumekuwa mkiwekwa kwa kakona kupanga upangwa, na tumeona sasa muko karibu pia nyinyi kurushwa nje. Tunawakaribisha kama mahasela nyinyi wote. Nimeangalia background zenu. Kalonzo ni Saikuru, ni mtoto kama mimi wa fukara. Wa Mudavadi hapo tunaongea baadaye, lakini ya Wetagura lakini pia Wetagura ukiangalia darubini yake ni kama mimi na huyu hasla. Karibuni hapa Hasla Nation, tujenge Kenya moja, Kenya ambayo tunapeleka sera kwa wananchi na kupeleka Kenya mbele. Na nikienda kumalizia, I want to assure all Christians in the Republic of Kenya, on behalf of the Hasla Nation, we are a peaceful movement. Tumeona juzi mheshimiwa Deputy Rais ameenda kule pahali kwingine pale Kodele, badala ya wamuonyeshe mapenzi wanamurushia mawe vijana ambao walikuwa wamepangwa. I want to challenge all leaders and to advise them, Hasla Nation is peaceful and we are going to remain peaceful for as long as we are in this process, and there is no provocation that will make Hasla Nation take another or otherwise route. Sisi tunauza sera na tunawauliza kwa heshima pia wao. Mawe haitahesabiwa kura ikipigwa, ni kura itahesabiwa. Tuache kutumia vijana kurusha mawe, watu wauze sera. Every Kenyan is interested in a peaceful Kenya. A peaceful Kenya is useful to all Kenyans. Kwa hivyo tuuze sera na tufanye siasa ya nidhamu. Na wale wengine ambao wamepatwa na kiburi, wale wamepewa kazi na mheshimiwa Deputy Rais, juzi wanasema wananchi wameze wembe, na wakasema wananchi ati wao wamenunua kaba ya kutosha, wananchi wajinyonge. PS Kibisho and all the other officers of government, tafadhali tukue watu ambao tuko habu tukipewa viti. Kenyans are not going to swallow razor blades. We are neither going to hang ourselves. Kenya ni yetu. Hata kama tuko na mashida, tutashikana sisi wote, tujiinue wenyewe, tukiinua uchumi ya Kenya. Na hayo mengi, nilegi umuno, na DP William Ruto, woko turagwita William Samoei Kamau Ruto, tuwe dhudha waku, kura igana kwa igana, Muranga na Mount Kenya region yeyote. Asanteni sana, na Ngai amurathime.